Tuelekee Samburu ambapo Lenas Leshore ametangaza kwamba atagombea ubunge wa eneo bunge la Samburu Mashariki kwa tiketi ya chama cha ODM kwenye uchaguzi mkuu. Hii ni licha ya Leshore kutakiwa kujiondoa kwenye kinyang'anyiro hicho kumuunga mkono mwenzake wa KANU Jackson Lekumontare. Johnson Keti anaarifu. Siku 42 kabla ya uchaguzi mkuu na wanasiasa wa kombioni kujitafutia uungwaji mkono. Mwaniaji ubunge kwa tiketi ya chama cha ODM katika eneo bunge la Samburu Mashariki, Lenas Leshore, akikutana na wafuasi wake katika uwanja wa michezo wa Misheni mjini Wamba ili kujadiliana na kukubaliana kuhusu agizo la kutakiwa kuondoka kinyang'anyironi. Mnataka nikae? Ama niendelee? Mimi wakati nilikuwa nakuja hapa leo hii katika umati yote mumeona, sikuwa nakuja kusema ninaendelea ama nimewacha. Nilikuwa nakuja kuuliza watu ya Wamba, mnatakaje? Tukubali hiyo maneno ama tukatae? Kwenye ziara yake ya siasa katika mji wa Wamba, kaunti ya Samburu juma lililopita, Raila alimwagiza Leshore kusitisha nia yake kuwania ubunge mwaka huu na kumuunga mkono mbunge wa sasa Jackson Lekumontare ambaye anatetea cheo chake kwa tiketi ya KANU. When you're interested in politics, it's not about you. It's no wrong about you. You have supporters, you have your community, you have everybody who is rallying, and they have wasted a lot of their time, energy, resources behind you. This required a very wide consultation. It was not done. Lenas was ambushed in a very awkward manner, very disrespectful. Wafuasi wa Leshore wanaonekana kugadhabishwa na uamuzi huo ambao wanasema umechangiwa pakubwa na viongozi wa chama cha KANU kutoka kaunti ya Samburu. Nataka kuambia baba, wale watu walikushawishi hata pia walikuwa na kukosea wewe kwa kura yako. Kwa sababu Mheshimiwa Lenas ndiye alikuwa bendera yako hapa Samburu East. Lenas leo Leshore ni kiongozi ambaye alianza kitambo katika safari yake ya kutafuta kiti cha mbunge Samburu Mashariki. Tumefanya hii mkutano leo ili Lenas aweze kuambia wananchi wa Wamba kwamba yeye anaendelea na kampeni zake na atafika kwenye ndebe. Johnston Keti, Runinga ya Citizen.